وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Na kwa Thamud tulimpeleka ndugu yao Saleh. Akasema enyi watu wangu. Mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Hakika imekwisha kukufikieni ishara iliyo wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Huyu ni ngamia jike wa Mwenyezi Mungu aliyeni ishara kwenu. Basi mwachieni ale kwa ardhi ya Mwenyezi Mungu wala msimdhuru isije kukushukieni adhabu chungu. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna al jibala buyuta فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Na kumbukeni alivyokufanyeni wakushika pahali paadi na akakuwekeni vizuri katika nchi. Mnajenga majumba ya fahari katika nyanda zake na mnachonga majumba katika milima. Basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu wala msitende uovu katika nchi kwa ufisadi. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. Waheshimiwa wa kaumu yake wanaojivuna waliwaambia wanaoonewa wenye kuamini miongoni mwao. Je, mnaitakili ya kwamba Saleh ametumwa na Mola mlezi wake? Wakasema hakika sisi tunayaamini yale aliyotumwa. Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Wakasema wale wanaojivuna, sisi tunayakataa hayo mnayoyaamini. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Nawakamua yule ngamia na wakaasi amri ya Mola mlezi wao na wakasema ewe Saleh, tuletee unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa mitume. Fa akhadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Basi tetemeko la ardhi likawanyakua na kulipokucha wakawa majumbani mwao kifudifudi wamekwisha kufa. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbu
tuhibbuna nasihin. Basi Saleh akawaacha na akasema, enyi watu wangu, nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nikakunasihini, lakini nyinyi hamwapendi wenye nasaha. Walutan idh kala li kawmihi atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadim minal alamin. Na tulimtuma Lut alipoambia watu wake, je, mnafanya uchafu ambao haja kutangulieni yote kwa uchafu huo katika viumbe vyote? Innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Hivyo nyinyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio mkawaacha wanawake, kumbe nyinyi ni watu wafujaji. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Na haikuwa jawabu ya kaumu yake isipokuwa kuambizana, wafukuzeni katika mji wenu, maana hao ni watu wanaojitakasa. Fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin. Basi tukamwokoa yeye na watu wake, isipokuwa mkewe alikuwa miongoni mwa waliobakia nyuma. Wa amtarna alayhim matara fanzur kayfa kana aqibatul mujrimin. Na tukawamiminia mvua, basi tazama jinsi ulivyokuwa mwisho wa wakosefu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Na tuliwapelekea kina Thamudi ndugu yao Saleh ambaye ni mwenzi wao kwa nasaba na wananchi, na wito wake ulikuwa kama wito wa mitume waliokuwa kabla yake na baada yake. Akawaambia, msafishieni ibada Mwenyezi Mungu peke yake, na wala hapana Mungu isipokuwa yeye, na hoja ya utume wangu imekwisha kukujilieni kutoka kwa Mola wenu mlezi, na yoni huyo ngamia mwenye sifa za pekee. Katika huyo ngamia pana hoja, yeye ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, muacheni yale atakapo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimdhuru isije kukupateni adhabu chungu. Thamudi ni kabila ya Kiarabu iliyokuwa Al-Hijr, baina ya Hijazi na Sham, karibu na wadi Al-Qura. Na kumbukeni kuwa Mwenyezi Mungu amekujaalieni ndiyo wakurithi nchi ya Adi, na akakupeni katika hiyo nchi makazi mema, mkijenga majumba ya fahari katika nyanda zake, na mkichonga milima mkifanya majumba. Basi kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu mtukufu alivyokuwekeni kwa makini katika nchi, wala msifanye maovu katika nchi, mkawa wenye kufisidi na kuharibu baada ya kukaa kwa makini kama huku. Wale wenye kiburi katika watu wa mbele mbele na uongozi, waliwasemeza wanyonge kwa kuwalaumu na kuwadhalilisha. Hivyo nyinyi mnaitakidi kuwa kweli Saleh ametumwa na Mola mlezi wake? Watu wa haki wakawajibu, sisi tunaitakidi na tunakubali aliyotumwa kwetu. Wakasema wenye kiburi, sisi tunapinga na tunayakataa hayo mnayoyaamini nyinyi, na hayo anayoitia Saleh ya kuwa Mungu ni mmoja. Inda ya wenye kiburi kakakamia, na wakampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakamchinja ngamia. Walivuka mpaka katika kiburi chao, wakaitupilia mbali amri ya Mola wao mlezi, na wakasema kwa upinzani, ewe Saleh,
Tuletee hiyo adhabu uliotuahidi ikiwa kweli wewe ni miongoni mwa aliowatuma Mwenyezi Mungu. Tetemeko la nguvu lilikuja kuwanyakua, na kulipo pambazuka wakawa wote wamekwisha jifia majumbani mwao, wamejifudikiza kifudifudi. Na kabla ya kuteremkia adhabu hiyo, ndugu yao Saleh aliwaachilia mbali kwa kukata tamaa nao. Akawaambia, enyi watu wangu, mimi nimekufikishieni amri na makatazo ya Mola mlezi wangu, na nimekusafieni nasaha yangu. Lakini nyinyi kwa ushindani wenu na ushupavu wenu mmekuwa hamumpendi anayekunasihini. Na hakika tulimtuma nabii wa Mwenyezi Mungu Lut kwa kaumu yake awaite wafuate tauhidi, yani ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja, na awazindue juu ya wajibu wa kuachana na makosa maovu kabisa waliokuwa kiyafanya. Aliwaambia, nyinyi mnakwenda kufanya jambo lililopita mpaka kwa ubaya wake, kinyume na maumbile. Mmezua uchafu huo ambao unapingana na hulka, na ambao hapana watu waliokutangulieni waliofanya hayo. Na jambo hilo ni kuwa mnawaendea wanaume kwa kuwatamani na mnawawacha wanawake. Nyinyi kwa jambo hili na kuwa mnafanya fujo, na mmetoka nje ya maumbile, na mmefanya kitendo asichofanya hata mnyama. Na haikuwa jawabu ya watu wake kwa kukatazwa hichi kitendo kiovu kisichokuwa na mfano, ila ni kusema, watoweni Loti na jamaa zake na wafuasi wake katika mji wenu. Nayo ni kwa kuwa wao wanajitahirisha na wanajitenga na hichi kitendo ambacho akili na maumbile yanakiona ni kibaya, na wao hao watu wanakiona kizuri. Amri ya kuadhibiwa ilikwisha thibiti, basi sisi tukamwokoa Luti na watu wake, isipokuwa mkewe, kwani yeye alikuwa katika hao waliopotea. Basi tuliwateremshia mvua ya mawe ya kuwateketeza, na ardhi ikatandazwa kwa mitetemeko ya chini yao. Basi ewe nabii, angalia vipi ulikuwa mwisho.